Mzee Arap Koech kutoka Nandi akizua sokomoko kwa mara ya pili mahakamani katika kesi iliyowasilishwa na Daktari Tatu Kamau ya kutaka kuhalilishwa kwa ukeketaji kwa wasichana nchini. Arap Koech akisimulia na kushikilia kuwa Biblia inasema msichana lazima tahiriwe. Isitoshe, Koech akinuku hata maandiko kutoka kwa Biblia kuunga mkono swala nyeti la ukeketaji. Kama hujasikia msichana amekufa kwa ajili ya kukatwa, uniambie. Hatuna kitu kinaitwa iko kifo. Sababu hii kitu ni tangu miaka 2016 APC katika Egypt. Hata tukienda maika Egypt, tunakuta wanaoga ambao inatae. Na hakuna kitu kinaita inaweza kufa. So help me God. Madaktari wa maswala ya akina mama wakiongozwa na Profesa Jaldesa Galgayo wakipokea maswali yenye uzito kutoka kwa Daktari Kamau Tatu aliyewasilisha kesi hiyo mahakamani. Physicians and gynecologists are the ones who are responsible for removing the uteruses and the ovaries during a sex change operation. That's wrong. That's not even in his affidavit. Surely she should be cross-examined. It's in the act that he said. Yes. So you see, no, but it's in the act. I'm trying to see but where yes. the question goes. Because I don't think it helps us. We are not here about this. Sexual even in case people are... And the issue of removing the uterus and the ovaries. It's part of what they are doing. Ni kesi ambayo pia ilimhusisha mbunge wa Suba North Milo Diambo aliyefika mahakamani hii leo. Ikikumbukwa kuwa hapo jana wasichana takriban 56 kutoka Kuria East walitorokea maeneo ya Taranganya kuhofia kukeketwa kwao. Ni baadhi tu ya makeke kutoka kwa mawakili husika katika kesi. Huku swali kuu ni je, ukeketaji kwa wasichana una manufaa yapi? Lennox Sengre, Runinga ya K24, katika mahakama ya Milimani, Nairobi.